Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Pale Kalvari ni damu ambayo imetukomboa. Ushindi tumepata pale Kalvari. Ni damu ya Yesu. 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 Damu yako. Ni damu ya Yesu. Damu yako. Ni damu ya Yesu. Damu yako Yesu. Damu yako. Ni damu ya Yesu. Damu yako. Ni damu ya Yesu. Damu yako. Thank you Jesus. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Thank you Jesus. Nimekombolewa utia. Nimekuwa mfungwa. Nimekombolewa. Mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake.
Tumpigie tena Yesu makofi mengi mengi kabisa. Hallelujah. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili yako, jinsi ambavyo Mungu amekupa neema na nafasi ya kipekee ya kuweza kufika katika madhabahu yake. Tunapenda kuwakaribisha katika ibada hii maalum ya kumshukuru Mungu kwa maombi ya ukombozi ambayo tumeendelea kuwa nayo mahali hapa.
Tunakukaribisha na wewe ambaye unatufuatia kwa njia ya radio au kwa njia ya TV online, YouTube. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tumekuwa na siku kadhaa hapa za kuomba na bado tutaendelea kuomba. Lakini leo ni siku ambayo Bwana ameruhusu tuwe na maombi maalum ya shukrani, lakini pia na maombi ya kuliitia jina la Bwana na kumtolea dhabihu ambayo itakumbusha juu ya ukombozi ambao Bwana ameendelea kufanya katika maisha yetu. Kama tuko pamoja sema amen. Lakini ninayo mambo machache kusema kabla sijaenda kuleta neno la Mungu pamoja na maombi tutakayenda kuomba mahali hapa. Jambo la kwanza nikumbushe kwa habari ya siku ya leo, ni ibada maalum na tutakuwa na sadaka maalum ambayo tutaitoa pale mwishoni na tukiambatanisha na maombi yetu. Kwa inawezekana hujapata bahasha, unaweza ukainua mkono wako wakati naendelea kutoa haya matangazo. Watumishi watapita wakikupatia bahasha mahali ulipo kwa wewe ambaye bado hujapata bahasha. Lakini jambo la pili, DVD zinapatikana za masomo ambayo Mungu ameendelea kutufundisha mahali hapa kwa kupitia watumishi mbalimbali. Lakini pia masomo ya ukombozi yamepatikana pia kwa wiki mbili zilizopita, na ya wiki naamini yatapatikana. Lakini tumeomba pia watutengezee MP3 ambazo zinaweza zikachukua masomo mengi ya siku nyingi kwa wakati mmoja, ili angalau watu wengi tuendelee kuwa na haya masomo na kuendelea kusikiliza. Kanisa Bwana asifiwe. Lakini pia t-shirt zinapatikana ambazo zina neno la kinabii la mwaka huu, limitless year, beyond myself and 3 minutes of favor. Ni masomo ambayo Mungu amesema nasi kwa mwaka huu, na tutaendelea kuvaa hizo t-shirt kama ishara ya kutamka ushindi au kutamka vitu katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufungue pamoja nami kitabu cha Yeremia ule mlango wa 9. Tutasoma mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kuomboleza, ili macho yetu yachuruzike machozi na kopo zetu na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi na kuwa tumeangushwa makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkamfundishe binti zenu kuomboleza na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Lakini fungua pia kitabu cha Luka mlango wa 7, tutasoma ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 17. Luka mlango ule wa 7, 11 mpaka mstari wa 7. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti akichukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamae ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakimchukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na ni Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa uaminifu huu ulio nao katika maisha yetu, e Bwana. Asante kwa kututetea na kutupigania, na heshima na utukufu na dhama tunakurudishia wewe, tukisema wewe ndiwe Mungu ambaye unastahili heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya jioni njema ya kipekee
ambao umeikusudia tuje mbele zako kwa shukrani. Lakini lipo tangazo ambalo e Bwana utatupa kutamka katika ulimwengu wa roho jioni ya leo, na usiku e Bwana ambao utamkemea adui yetu usiku huu, na ile neema yako e Bwana itadhihirika waziwazi katikati yetu. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetubeba kwa uaminifu wa ajabu sana kwa siku hizi zote, nami ninaliabudu na kulitukuza jina lako. Basi lihudumie kanisa lako tena jioni hii na kusema na mioyo yetu, hata maombi tutakayoomba mahali hapa e Bwana, tuna imani kubwa ya kupokea, nayo yamesikiwa tayari tutakayoomba mahali hapa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Nampigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Tunapohitimisha leo maombi yetu ya ukombozi ambayo Mungu ametupeleka kwa siku hizi zote ambazo tumekuwa mahali hapa. Ninajua wengi mmeendelea kutufuatia kwa njia ya radio, wengine mmepata nafasi leo ya kuweza kufika mahali hapa kwa jinsi ambavyo Mungu amekupa neema hii ya kuweza kufika hapa. Na yamekuwa ni maombi ambayo ni ya baraka nyingi sana, na nimepokea shuhuda nyingi sana za watu na nyingine ambazo si hawajaweza kuandika vyote, lakini tumeendelea kumuona Mungu akitenda mambo makubwa. Hata zile shuhuda ambazo Mungu amenitendea mimi binafsi katika haya maombi, lakini hata wewe ambaye uko mahali hapa unalo la kusema, Bwana hata sasa yeye ni Ebeneza. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. Na katika maombi haya ambayo tumeendelea nayo, tumeweza kupita kwenye mambo mbalimbali. Tumeweza kuangalia juu ya maarifa ya vita vya kiroho pale mwanzoni kabisa, lakini pia tumeweza kuangalia ukombozi kutoka kwenye madhabahu za giza, lakini tumeweza kuangalia ukombozi wa kiuchumi, na tunaendelea kumalizia juu ya ukombozi wa ndoa na uzao wa mwanamke na uzao wa mwanamke. Na haya maombi hayana mwisho, sio maombi ambayo tunasema leo tunahitimisha basi hautaendelea kuomba. Hapana. Ndio maana Mungu amekuwa akitupa maarifa. Ndio maana Mungu amekuwa akitufundisha kwanza kabla ya kuomba. Ndio maana Mungu amekuwa akitupa ajenda za kuombea kabla hatujaanza maombi, na kutupa maarifa mbalimbali ambayo yanaweza yakakusaidia wewe binafsi kuendelea kuomba. Na ukumbuke, ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa 5 ule mstari wa 16, Yakobo mlango wa 5 na ule mstari wa 16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hebu sema kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa si tu kwamba kwafaa tu akiomba kwa imani, lakini kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana yake Mungu alivyokuwa anaendelea kutupa maarifa, ametupa haya maarifa ili hata tukimaliza kuomba hapa, hata tukimaliza kuomba, ni lazima na wewe mwenyewe unayo nafasi yako ya kuendelea kusimama kuomba. Sio maombi yenye mwisho, ni maombi ambayo utaendelea kuomba siku kwa siku katika maisha yako. Ukiangalia kitabu cha Isaya mlango wa 62 ule mstari wa 6 na wa 7, kitabu kile cha Isaya mlango wa 62 ule mstari wa 6 na ule mstari wa 7. Isaya 62 mstari wa 6 na 7 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hiyo hatujaitwa kukaa kimya, hatujaitwa kunyamaza. Hata kama Mungu ameshatufundisha tayari, hata kama tumeomba, lakini bado hatutakaa kimya mpaka tuone yale mambo ambayo Mungu ameyakusudia yanatimia, na kile kiwango ambacho Mungu amekusudia tuweze kufikia kwenye maisha tumekifikia. Hata uzao wa mwanamke utakapokombolewa na neema ya Bwana ikawa katikati yao, hatutanyamaza, bado tutaendelea kulitia jina la Bwana. Kanisa, haleluya. Wangapi wanasema pamoja nami kwamba hatutanyamaza? Ungempigia Yesu makofi mengi mengi hapa. Kanisa, haleluya. Hatutanyamaza. Biblia inasema usinyamaze, enyi wenye kumkumbusha Bwana
msimuache awe na kimya, wala msinyamaze paka atakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani, paka uone kusudi la Bwana limesimama, paka uone hiyo ndoa imekaa katika mkao wa Mungu aliyokusudia, paka uone hao watoto wamekimezaliwa kile ambacho Mungu amekusudia kizaliwe, paka uone uchumi wako umerudi kwenye nafasi ambayo Bwana alikusudia uwe, paka uone umejenga mpaka ufike mahali useme ni kweli sasa nimejenga na nimemuona Bwana akifanya katika maisha yangu, paka uone watoto wako wamesoma na wengine mpaka waone kibao kinachosema there is no more school for you, paka waone hakuna shule zaidi yako zaidi ya hapa ulipofika, paka uone kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Nataka niseme na watu ambao jioni ya leo wanaapa mbele za Bwana wakisema, Bwana maadamu umesema na mimi sitanyamaza, sitamwachia tena shetani aendelee kupigana kwenye maisha yangu na kushinda, maadamu ninayo damu ya Yesu Kristo, wala sitamwachia adui aendelee kunitawala. Nami ninasema kwenye madhabahu hii, the devil is a liar. Kanisa, haleluya. Shetani ni muongo. Mwambie jirani yako, shetani ni muongo. Haijalishi amepigana kiasi gani juu ya maisha yako, haijalishi amepambana kiasi gani na maisha yako na watoto wako na ndoa yako na familia yako, no more, katika jina la Yesu hakuna tena, enough is enough, kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ameamua kuingilia kati maisha yetu na kutupigania. Kama alifikiri Bwana atatufanyia msaada, Bwana ametufanyia msaada toka patakatifu pake, ungempa Yesu makofi hapa. Kanisa, haleluya. Gonga na jirani yako mwambie, Bwana amekufanyia msaada. Kanisa, haleluya. Kwa nazungumza na watu ambao hawatanyamaza, hawaombi kwa sababu kuna maombi ya ukombozi, ila wanaomba kwa sababu Bwana ameshawapa maarifa. Wanasema ndani yao, I will never stop praying. Hakuna kitakachonizuia. Ukiwa unalia, omba. Ukiwa unacheka, omba. Ukihuzunishwa, omba. Paka kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, amen. Lakini vita juu ya uzao wa mwanamke ni vita ambayo haikuanza leo wala haina mpango wa kuisha kesho. Vita juu ya uzao wa mwanamke haikuanza leo wala haina mpango wa kuisha kesho asubuhi. Kwa hiyo nisikutie moyo nikakwambia vita inaisha. Hapana, usiweke silaha chini. Lala na magwanda, lala na kila kitu, lala navyo. Ukishetani akiinuka usiku unaamka, magwanda unayo, kila kitu unacho. Usikubali ukampa nafasi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15. Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 15. Pale Biblia inazungumza jambo moja muhimu sana. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ninataka uone uadui huu ni wa kudumu, sio uadui ambao unaisha kesho. Kwa hiyo tu ndio maana tunasema hapa unatakiwa uendelee kuomba siku kwa siku na kuendelea kusikiliza na kusikiliza haya ambayo Bwana ameendelea kutufundisha hapa. Na wakati tunaendelea na ukombozi wa uzao wa mwanamke, tulizungumza hapa kwamba uzao wa mwanamke tunakomboa kuanzia tangu tumbo ambalo limembeba miezi 9 akazaliwa. Lakini pia uzao wa mwanamke tunakomboa pia kutoka kwenye misingi au chimbuko alilotoka. Tumezungumza sana haya mambo vipindi vilivyopita. Lakini pia ni lazima kuwakomboa uzao wa mwanamke kutokana na kwa kutumia kwa njia ambayo shetani anaitumia kuharibu uzao wa mwanamke katika nyanja hizi au katika karne hii, ambayo ni kupitia utandawazi. Lakini jana nimesema utandawazi hauna tatizo, lakini shetani anapoweka mambo yake akamharibu uzao wa mwanamke, akaanza kuyatumia yale mambo katika ule utandawazi, ndivyo vinavyoharibu. Tumeona fikra zimepofushwa za watu wengi sana. Na wakati tunazungumza hapa jana pia nimepokea shuhuda za watu, na asante Yesu, kuna vijana wameokoka wakampa Yesu maisha yao na yale ya kale wameacha. Ungempigia Yesu makofi mama ya kueleweka hapa. Kanisa, haleluya. Lakini uwezo wa kufikiri
umepunguzwa kwa kiwango kikubwa sana, ni kwa sababu ya muda mrefu unaotumiwa kwenye huo utandawazi. Watu wengi sana wamebaki kwenye mambo ya utandawazi. Hata kuna masuala ambayo hayaendi vizuri kwenye maisha, kuna vitu ambavyo havisogei inavyopaswa. Kuna watu wengine ambayo hata hivyo vitu vimewafilisi, vimewapotezea muda wao. Wanatumia muda mrefu sana kwenye mitandao, wanatumia muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Ninapozungumza hapa nazungumza na vijana ambao hata akisinzia huwa anasinzia ameshika simu, akiamka anaendelea kuchati. Anashika simu, alikuwa anatuma message alafu analala. Akiamka anaendelea kumalizia ile message, alafu anachati tena kidogo, analala tena. Na tunaambiwa zile simu sio nzuri, uruhusi kukaa na simu ya smartphone karibu kabisa na wewe. Wataalamu wa engineer tunakuambia ile mionzi ni mibaya kwako, lakini unalala nayo chini ya mto alafu na uiko kwenye chaji. Hebu tuache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa hii ni kwa sababu ya kuwa addicted, kuharibiwa na hii njia ambayo shetani anaitumia sana. Hata mahusiano ya kifamilia, mahusiano na ushirika katika jamii umeharibiwa kwa sababu tu ya mitandao kutumika vibaya. Kumbuka, mitandao au utandawazi kutumika vibaya. Lakini kuna maroho mengine pia ambayo yanapita kwenye mitandao, yanapita kwenye hiyo huo utandawazi, na kuna maroho machafu. Sasa leo nina kitu ambacho nataka nizungumze kidogo tu. Hayo maroho machafu jana tuliyataja, roho ya uzinzi na uasherati, maroho ya machukizo ya uharibifu jana tulizungumza hapa. Lakini tukazungumza pia maroho ya mpinga Kristo, jinsi yanavyopenya, yanapitishwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa nataka nizungumze jambo moja. Vijana tulioko hapa, yembe tupungiane namna hii, na ungempigia Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna jambo moja Mungu amenikumbusha leo, akaniambia nilisemee jambo hili ambalo ni masuala tu haya ya utandawazi. Na kwa jinsi ya nje unaweza ukalitazama ukaona ni kitu ambacho hakiwezi kikaharibu maisha yako, lakini kuna watu ambao ni walevi wa series. Mwinjilisti unilinde kwenye hili eneo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ni walevi wa series, vijana nazungumza nao hapa, na series ambazo kwa kawaida hapo mwanzo zinaonekana zimekaa vizuri kabisa, hazina tatizo lolote. Sasa anaweza akaendelea kuangalia, lakini kule katikati kuna mambo ambayo yamewekwa kule ndani ambayo kazi yake ni kuanza kuharibu mindset ya watu wengi sana. Na wakati mwingine unakuta ni mpendwa kabisa ameokoka, anaangalia anakuambia, mtumishi hapa nina refresh tu kidogo, ninaangalia tu hii movie hapa, inaenda, alafu inakutana na eneo ambalo limekaa vibaya, alafu unamuona bado unajua mtumishi naangalia uumbaji wa Bwana. Sasa unaona kabisa ya kwamba tayari shetani ameshakamata ufahamu. Kuna mambo ambayo yanatokea, unakuta series ina series 160, mtu anafuatilia mpaka ziko 300 na anamaliza. Huo muda unapata wapi? Tukisema ya kwamba ni kifungo tunakataa, ngoja tukaombe hapa kama kuna mapepo yaliyotushikilia kwa ajili ya kubana muda wa vijana hapa, tukaitie damu ya Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Haya maroho yanapitia huko na kuharibu maisha ya watu wengi sana. Na tukiangalia katika ulimwengu wa roho, usao wa mwanamke uko katika vita kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Usawa wa mwanamke, kila ambacho unakiona kinawekwa kwenye media, kila ambacho unakiona ni kibaya, hakitafuti wanyama, kinamtafuta uzao wa mwanamke kuharibu maisha yake. Ni nani atakayetusaidia? Ni lazima tulie na Bwana kwenye madhabahu, tukimwambia Bwana, yatosha maisha ya watu wa Mungu kuendelea kushikiliwa katika madhabahu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Ni lazima tusimame katika madhabahu ya Bwana kuliitia jina la Bwana. Na ndio maana leo tumekusanyika hapa kuliitia jina la Bwana. Ndio maana leo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi. Ndio maana leo tumekusanyika hapa kumwomba Bwana akae pamoja nasi na kutusaidia. Na tunaona jinsi ambavyo yako mambo yaliyoendelea yakashikilia maisha ya vijana wengi, yakashikilia maisha ya uzao wa mwanamke, na yako mambo yaliyofanyika yaliyokuwa yametuzuia
tusiende kwenye kiwango kile ambacho Bwana amekikusudia. Lakini jioni hii ya leo iko neema ya Bwana tena katika hii madhabahu. Yale ambayo ni mabaya Bwana anaenda kuyarejesha tena, yale ambayo alichukuliwa katika maisha yako, vile vyote vilivyokuwa vimeibiwa Bwana ataenda kuvirejesha. Na wako ambao wamekaa mahali wakisubiri anguko lako, ngoja sasa tusimame kwenye hii madhabahu. Kanisa, haleluya, embo tupungiane kwanza kama tunayo amani. Mpigie kwanza Yesu makofi mengi mengi. Tunapozungumza saa hii mahali hapa, kuna watu ambao ni kama hawa waliokuwa wamemsindikiza huyu mama aliyekuwa anampeleka mtoto wake kuzika. Huyu mama alikuwa mjane na ana mtoto pekee mmoja amebaki naye, na yule mtoto akafa, na kamati ya mazishi ikakaa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba mazishi ya kumzika huyu mtoto yanafanikiwa. Na hao watu wakaketi vizuri, wakapanga yale mazishi. Yule mama alikuwa analia sana, lakini wale waliokuwa wamebeba jeneza, Biblia inasema wao walikuwa wanasonga mbele. Nakumbuka ya kwamba wakati wamebeba jeneza wanaenda nalo, kaburi limeshachimbwa. Maana yake tayari kaburi limeshachimbwa ili wakamzike yule mtoto ambaye ni wa mwana pekee wa mama mjane. Biblia ninayosoma, yule mama wakati wanaendelea na ule msafara, wale watu wamembeba, Biblia inasema wakawasindikiza. Alikuwa anasindikizwa na mkutano mkubwa, walikuwa watu wengi sana, kwa sababu tunajua kabisa wanaokuja kukusalimia wakati unaumwa ni wachache, lakini wanaokusindikiza ukazikwe ni wengi sana. Labda mjanielewa, ambao wanaweza wakakusapoti maono yako ni wachache sana, wanaoweza kuyasindikiza wayaue ni wengi sana. Lakini tunayo damu ya Yesu jioni ya leo mahali hapa. Yule mama akasimama, anaendelea na safari huko analia. Hakuna mtu anayemtazama, hakuna anayemtia moyo, hakuna mtu hata anayemwambia usiogope. Wao wanaendelea na safari yao. Hakatokea mwanaume mmoja aliyeitwa Yesu. Yule Yesu alitokea kwenye lango la Naini. Akiwa pale kwenye lango la Naini, akaona lile jeneza limembeba mtoto na yule mama analia, akaliona wanakuja nalo. Biblia ninayosoma anasema alipoliona lile jeneza akamtazama yule mama, akamwambia, mama usilie. Na jioni ya leo tunakuambia kwanza, usilie tena, usilie tena. Akamwambia yule mama usilie. Mwambie jirani yako usilie, mshike mkono mwambie usilie, relax. Akamwambia yule mama usilie. Na yule mama, Biblia haijaongea zaidi, imenyamaza. Kama yule mama aliendelea kulia au alinyamaza, lakini Biblia aliposema usilie, alienda moja kwa moja kwenye jeneza, alafu akagusa lile jeneza. Alipogusa lile jeneza, Biblia ninayosoma inasema wale waliomchukua wakasimama. Waliposimama akasema, kijana nakwambia inuka. Na Biblia inasema yule kijana akainuka, alafu akampa mamae akiwa mzima. Hey, haleluya. Kanisa, haleluya. Hakuhitaji ruhusa ya kamati ya mazishi kugusa jeneza. Hakuhitaji ruhusa ya wale ambao wanamsindikiza bila kumsikiliza. Hakuhitaji ruhusa kusema, wewe Yesu unafanya nini hapa, wakati tayari tumeshachimba kaburi, mtaenda kufukia hilo kaburi. Hakuhitaji ruhusa ya ndugu, hakuhitaji ruhusa ya maadui zake, hakuhitaji ruhusa ya wale waliokuwa wamembeba. Yeye alitumia mamlaka aliyonayo, akaenda moja kwa moja katika lile jeneza, akamwambia yule kijana nakwambia inuka, na yule kijana akainuka. Unisikilize, hilo jeneza ambalo wameweka chochote cha maisha yako halitafika kaburini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza kwenye hii madhabahu, hilo jeneza halitafika kaburini. Yesu atakutana nalo kwenye lango la Naini. Amjanielewa sawa sawa.
kama Yesu wa Nazareti aliye hai alisimama kwenye lango la Naini akazuia lile jeneza lililokuwa limembeba yule mtoto, haijalishi wameshaweka kwenye jeneza uchumi wako, wameshaweka kwenye jeneza maisha yako, wameweka ndoa yako, haitafika kaburini kwa jina la Yesu. Yesu yuko kwenye lango la Naini anasema stop. Na anapolizuia Yesu, sio kwamba analizuia peke yake, ni lazima na kilichoko ndani kifufuliwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaoamini Yesu pamoja nami? Pigie tena Yesu makofi hapa. Hilo jeneza alifiki kaburini, limebeba mtoto wako alifiki kaburini, jeneza limebeba maisha yako alifiki kaburini, limebeba uchumi wako alifiki, limebeba ndoa alifiki, limebeba watoto wako alifiki. Yesu yuko lango la Naini kanisa, haleluya. Gonga na watu wawili watatu, waambie jeneza alifiki kaburini. Mshike mkono, mwambie, waambie watu wawili watatu, waambie halifiki kaburini, halifiki kaburini. Wamekaa mahali wanakusubiri, wale ambao ni kamati ya mazishi ambao walishasema tayari tumeshamaliza uchumi wake, kwa kweli hapa kazini hakai tena, hii barua tumeshaitengeneza, kwa sababu hiyo hapo ofisini haiwezi kukaa. Hilo jeneza halitafika kaburini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanakaa pale wanasema tumefanikiwa kumngoa kwenye hii ndoa, si unaona sasa hivi hawaelewani, si unaona sasa hivi maisha yake yameisha, mume wake hamsikilizi tena, anatusikiliza sisi. Umesahau kama Yesu yuko lango la Naini? Ungempigia Yesu makofi hapa. Yesu akiwa lango la Naini, hata waliochimba kaburi wataenda kufukia kaburi lao, wataenda kulifukia. Badala ya kupokea taarifa zilizo mbaya, watapokea taarifa za kufufuliwa. Kanisa, haleluya. Gonga na watu wawili watatu, waambie halitafika kaburini, halitafika, halitafika, halifiki mwinji, halifiki, halifiki kaburini. Sawa sawa, wamesema kwa afya hii tumeshamaliza, halifiki kaburini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Wanasema kwa hali hii ya duka lake, kwa hali hii ya duka lake tumemmaliza, kwa hali hii ya duka lake ni lazima afunge. Hafungi mtu. Kanisa, haleluya. Wako wapi mnaonielewa hapa? Pigia Yesu makofi hapa. Halitafika kaburini, haleluya. Unisikilize. Hey, kuna wamekaa sasa wanasubiri taarifa. Tumeshatega mtego wetu, tumeshabarue yuko kwa bosi, tunasubiri atumbuliwe, aondolewe kwenye hii nafasi. Ha, mtaenda kufukia kaburi wenyewe. Kwa sababu gani? Umesahau Yesu yuko lango la Naini. Na akiwa lango la Naini, maono yako hayatazikwa. Akiwa lango la Naini, uchumba wako yule hatazikwa. Akiwa lango la Naini, utaolewa tu, utaoa. Yesu akiwa lango la Naini, utapakata mtoto majira kama haya. Kanisa, haleluya. Pigia Yesu makofi hapa. Sikiliza mtumishi, waliokuwa wamebeba jeneza kulipeleka makaburini ndio hao hao waliorudisha taarifa mtoto amefufuka. Wale wale ambao wametega masikio na kutumiana message, ameisha. Si unaona afya yake? Si unaona alivyokaa? Alikuwa anatembelea gari, siku hizi anaenda tu na daladala. Si unaona? Hao hao ndio watakaotumiana. Siku hizi ana range, siku hizi ana V8. Imekuaje? Wako wapi mnaonielewa hapa? Halifiki kaburini, halitafika kaburini, halitafika. Kanisa, haleluya. Wanatumiana mtoto wake. Nimesikia na matokeo yametoka, amefeli. Sikia, kufeli sio kufeli maisha. Unajua, nasikia amefeli. Tulijua, tulijua tu atafeli. Sikia, there is always a second chance. A
ambayo Yesu akiwa lango la naini, no one can stop you. Hakuna mtu akuzuia cha Mungu kisimame kwenye maisha yako. Wamekubeba kwa maneno, wamekuharibia kwa maneno, wamekuharibia kwa waganga wa kienyeji. Tunayo damu ya Yesu na Yesu yuko lango. Ayayayayaya, wako wapi hapa wanaosema halifiki kaburini, halifiki kaburini? Embu mpe Yesu makofi. Haleluya. Sikia. Mama mmoja akapigiwa simu na mama mko wake. Akamwambia, unaendeleaje? Kambia, mama naendelea vizuri kabisa. Kambia, sawa mwali wangu. Mungu akubariki. Amen. Kumbe anajaribu kuchunguza, je, nilichokituma kimefika? Akamwambia, naendelea vizuri. Kambia, sawa. Ukiwa na mimba utaniambia, Yule dada, yule mama alikuwa na mimba, akaenda kwa mama mkwe wake. Alipoenda mama mkwe wake hakuiona. Komesha Yesu. Hakuiona. Amekaa baada ya miezi tisa, yule mama amekuja amemtunza na mwali wake vizuri kabisa, amempa kabisa uzazi, amemaliza. Mtoto anaanza kutembea kidogo. Baadaye ndio yule mama anakuja, mama mkwe anamwambia, "Huyu mtoto ni wa nani?" Akasema, "Mama, si mjukuu wako." "Wa nani?" Kambia, ni mjukuu wako, tena ulikuja mwenyewe ukanituza wewe mwenyewe lini? Hapana, sikiliza, Yesu akiwa lango la naini, maadui zako wanatiwaga upofu kwanza ili uende kiwango kingine, alafu watakuona pale baadaye. Wako wapi mnaonielewa hapa kanisa? Haleluya. Maadui zako, acha Bwana watie upofu, uvuke kwanza ngambo ya pili, uvuke kwanza ngambo ya pili. Tulikuwa tunamuona mtoto wake hapa, alikuwa elewi darasani yuko wapi. Mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa. Unamtafutaje? Unamtafutaje huku? Alishaondoka huku. Sasa hivi yuko Cambridge University, anachukua PhD yake pale. Anasema haiwezekani. Na alivyokuwa anapata shida, alikuwa kwenye nyumba ya kupanga hapa tunamsema sema. Sasa hivi amehamia Masaki. Komesha. Wako wapi wanaosema alifiki kaburini hilo jeneza? Hilo jeneza alitafika kaburini. Wamezunguka na wewe sana, lakini alifiki kaburini. Limebeba huduma yako, halitafika kaburini, halitafika. Limebeba mtoto, halifiki. Limebeba uchumi, halitafika. Haleluya. Kaa kidogo, kaa kidogo. Wale ambao wamekaa wakiwa wanasubiri hizo taarifa mbaya, ndio hao hao watumie na message, ndio hao upige selfie, watumie uambie, ninaendelea mbele katika neema ya Bwana. Na kama kuna yeyote ambaye unajua amezunguka na maisha yako sana, akikuuliza unaendeleaje, mwambie nimebarikiwa mpaka nafurika. Kwa sababu gani? Jeneza halifiki tena kaburini. Yesu yuko lango la naini. Ni wakina nani wanaosema Yesu wangu yuko lango la naini? Hiki hakitakufa. Ndoa haifi, watoto, hata elimu yao haitakufa. Uchumi wako haufi, duka lako halifi, kazi ufukuzi, maisha yako hayafi. Halitafika kaburini. Hebu tupungiane namna. Pigie tena Yesu makofi ya juu. Gonga na watu wawili kwanza, waambie, mimi jeneza alifiki kaburini. Hebu simama, watafute watu wawili watatu, simama kwanza, watafute tu, waambie, "Halo, alitafika, halitafika, halifiki kaburini." Wamejaribu kweli kukusongesha, wamejaribu kweli kwenda paka lango la naini, lakini lango la naini kuna beria. Hawawezi wakavuka beria ambayo Yesu ndiyo mlinzi kwenye hiyo beria. Yesu ndiye mlinzi kwenye hiyo beria. Lazima wataulizwa, unampeleka wapi huyu? Unampeleka akafanye nini? Nina kusudi naye. Kama vile Yesu alivyokutana na Sauli akamuita Paulo, kuanzia pale ndivyo atakavyokutana na mtoto wako. Huyo mtoto aliyeshindikana halifiki kaburini katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaosema amen ya kueleweka hapa? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, haleluya. Haleluya.
halitafika, halitafika mama. Umelia sana lakini halifiki. Haliui ndoa yako, haizikwi hiyo ndoa, haizikwi. Tutapasua jeneza, tutachoma na sanda zote, na mtoto atatolewa kijana na kuambia inuka. Inuka kidogo, ngoja tumalizie kitu hiki. Kanisa Bwana asifiwe. Ninazungumza na watu ambao kwa kweli kuna namna mlikuwa mmekata tamaa. Tuongee ule ukweli. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ninasema ule ukweli. Kwa sababu unajua ni kitu cha hatari sana kuona ndio mnakaribia kaburi. Alafu wale jamaa hawakuangalii, wamenuna. Unajaribu hata wakuonee huruma, hawakuonee huruma. Wanaendelea na safari yao. Lakini wamesahau kwamba pale langoni kuna mwanaume ametulia. Na Yesu ni mtaalamu, huwa anatokeaga at the last stage, wakati ambao kila kitu kimegoma, akili yako imegoma, mawazo yamekataa, watu wote wameshakata tamaa, na wale ambao ni maadui zako wameshafanya sherehe. Yesu ametulia tu lango la naini. He is always on time. Hajawahi kuchelewa. Hata hawai kwenye maisha. Huwa anakuja on time. Saa ambayo umekata tamaa, saa ambayo umevunjika moyo, saa ambayo kila mtu anasema haa, kuna tena kitu hapa. Hapa hamna tena mtu hapa. Huyu mtoto imeisha. Na kwa kweli uchumi haa basi tena. Na sijengi tena, anatulia. Yuko lango la naini. Na alikuwa anasubiri pale. Wale watu wakatembea, wakatembea, wakaja pale. Ngoja nikuambie jambo hili. Saa ambayo umekata tamaa, saa ambayo wewe moyo wako ndio karibia umeinama kabisa na umevunjika, ndio saa ambayo Bwana atakutokea na kukuambia, mwanangu, nilikuwa nasubiri ili nikifanya ujue kwamba mimi ni Mungu ninayefanya yanayoshindikana. Hakuna mtu anayeweza kujua Mungu wako ni ya namna gani kama atafanya mambo unayoweza kufanya. Kama akifanya mambo ambayo wewe unaweza kuyafanya, hautaona muujiza. Lakini ikitokea amekutendea jambo dakika ya mwisho, sekunde ya mwisho, hata dakika ile ya mwisho kabisa, Bwana anaweza akakutoa katikati ya moto wa ajabu sana. Watu wa Mungu, haleluya. Alisubiri wana wa Israeli wakakuta bahari ya Shamu. Alisubiri. Na alipokuta bahari ya Shamu, baada ya kuwatoa kule Misri, hakuwa amewaambia endeleeni mbele. Lakini walipofika bahari ya Shamu, akawaambia, waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa wanaendelea mbele na kuna bahari ya Shamu mbele yao. God is still moving mountains. Bado Mungu wetu, kuna milima uliokuwa unaiona mbele yako. Lakini tunalo tangazo jioni ya leo. Na kuambia katika jina la Yesu Kristo, Yesu yuko lango la naini. Mama, hilo jeneza alifiki kaburini. Baba, halitafika. Huo uchumi wako hautafika. Kwa nini? Yesu yuko lango la naini. Wako wapi mnaonielewa hapa? Katika jina la Yesu, gonga na jirani yako, mwambie usikate tena tamaa. Yesu yuko karibu. Nimalizie na mfano huu tuombe. Nitasema mifano miwili. Mfano wa kwanza, kuna mpendwa mmoja ambaye alitengwa na wakamwacha wote waliokuwa marafiki zake na hata wale waliokuwa wanamsaidia. Na alipomtenga wakamtupia na mambo ya kumtupia ili asifanikiwe kabisa kwenye maisha yake. Kila alichokuwa nacho kikaisha. Walipomfungia nje, akamfuata Yesu akamwambia, Yesu, ninaomba unisaidie, wamenitupa nje. Yesu akamwambia, walipokutupa nje na mimi wamenitupa, tuko wote huku nje. Hamjanielewa labda. Kuna watu wanaweza wakakufungia nje, wakakufungia na Yesu wako. Hawaweze wakakufungia nje, Yesu akabaki ndani. Walipomfunga Yusufu gerezani, akatoka kwenye nyumba ya Potifa, aliondoka na Yesu wake. Akaenda gerezani, akaenda naye. Hakumwacha tena kwa Potifa. Kwa nini? Wakati mwingine watu wanakufukuza, wanakurejecti kwao, wanakukataa.
Kukataliwa haimaanishi kwamba uwezi kusonga mbele. Unatakiwa approve Ron kwamba without you ninaweza nikaendelea pia. Kanisa, haleluya. Kwa sababu gani? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alipoambiwa na Yesu kwamba wamenifungia nje pamoja nao, akamwambia basi Yesu, tuanze maisha mapya huko nje. Yule mama alikuwa amefukuzwa hapo nyumbani na mume wake, akatoka na begi lake. Watoto wakasema, mama ukilala jalalani tutalala hapo, ukilala chumba kimoja tutalala hapo. Watoto wote watatu wakaenda na mama yao, wakamwacha baba na jumba lao kubwa sana. Lakini Mungu ni wa ajabu. Alipotoka yule mama alikaa miaka miwili bila maisha magumu, anaishi chumba kimoja sehemu fulani, ndani uswazi ndani huko, paka ukimtafuta hapo mawasiliano hayapatikani, lakini anaishi. Siku moja akiwa anatembea tembea maeneo fulani, alipokuwa akifanya biashara, akakutana na wale watu ambao ni masupplier wake, ambao alikuwa anaenda kununua vitu kwao. Na alivyokuwa anaenda kununua vitu kwao, walikuwa wanamfahamu kama mtu ambaye ni mteja mkubwa sana wa kwao. Sasa walipomuona wakamwambia, mbona hauji tena nchini kwetu kununua bidhaa? Akamwambia, hapana, ile kampuni ilikuwa ni ya mume wangu, alishanifukuza. Kwa sasa hivi unafanya nini? Natembeza mitumba. Akamwambia, wewe sio mtu wa kutembeza mitumba. Yesu lango la Naini ametokea tayari. Kanisa, haleluya. Wakamwambia, mama wewe sio mtu wa kutembeza mitumba. Yule mama akasema, sasa ninafanyaje? Sina hata mtaji. Akamwambia, njoo. Wakamuita kwenye kikao siku hiyo, akaenda kwenye kikao na wale watu, wakamwambia, tunataka tukupe mtaji. Wakamfungulia duka la fremu mbili mfululizo. Alifungua double sehemu moja, alafu akamwekea na mzigo wa zaidi ya milioni 50. Alafu akamwambia, huu mzigo hautalipa kwanza, baada ya miaka mitatu ndio turejeshe milioni 50 yetu, lakini kwa habari ya kukodi frame miaka miwili hiyo tumetoa bure. Achana na Yesu jamani. Wale waliokufungia nje, ipo neema ya Bwana jioni ya leo ambayo Bwana ataenda kukuonekanikia tena. Sikia, yule mama alipoanza ile biashara, Mungu akampigania. Kwa sababu gani? Upako ulikuwa juu yake, haukuwa kwa mume wake. Upako ulikuwa juu yake. Bwana akamtetea, akaanza kuuza, naye akaanza kwenda nje tena, akaanza kuleta vitu, akajenga gorofa komesha. Alafu alipojijenga, akahakikisha na watoto wote wana magari yamepaki hapo nje, manne la kwake moja na watoto wote, akaongeza na la reserve. Kwa hiyo akiamka asubuhi, leo nichukue lipi? Jamani, yule aliyefukuzwa na begi lake. Wako wapi mnaonielewa hapa? Yesu akiwa lango la Naini, anaweza akamtoa mtu from history to story, kutokea mahali ambapo watu wanamuona si wa maana, paka akapata heshima. Baadaye mume wake anamrudia, ameshafilisiwa kila kitu. Anamrudia anamwambia, "Hebu naomba nisamehe." Akamwambia, "Kama unahitaji watoto wako, lakini kwa upande wangu." Wako wapi mnaonielewa hapa? Kwa sababu tayari alishampa talaka, alishampaga talaka, na yule mama akamwambia, sitaki hata mali yako hata 100, nitaondoka kama nilivyokuja kwako. Mungu alimpandisha mara 4 ya yule baba. Kwa sababu gani? Ukinyenyekea Bwana atakuinua, ukinyenyekea Bwana atakuinua. Usikate tamaa. Yesu anaweza akatokea at the last stage. Wako wapi mnao muamini Bwana pamoja nami? Ungempigia Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Haleluya. Wapenda, Bwana asifiwe. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi hapa. Muongezee Bwana makofi. Mwambie jirani yako, usikate tamaa. Mshike mkono, mwambie usikate tamaa. Bado kuna chance. Mwambie bado kuna chance. Gonga na wa upande huu, mwambie usikate tamaa. Mwangalie usoni, mwambie usikate tamaa. Kama Bwana alimuinua huyu mama tena, hata wewe, iko neema tena jioni ya leo.
inuka kijana, na kuambia inuka. Wako wapi unaosikia ndani yako kusema ninainuka tena, ninainuka tena, ninainuka tena. Nami ninakuambia inuka kwa damu ya Yesu. Haijalishi wamekukataa, kukataliwa kwingine ni kupewa direction ya maisha. Some rejection are not rejection, are just redirection. Wanakuonyesha njia ya kuendea. Walipokukataa Mungu alikupa akili ya maisha, walipokukataa Mungu alikufungulia milango mingine. Na kuambia inuka tena, inuka tena kanisa, haleluya. Wako wapi mnaonielewa hapa? Gonga na jirani yako tena, mwambie inuka tena kwa jina la Yesu. Mwambie tena inuka tena kwa jina la Yesu. Mwambie inuka tena kwa jina la Yesu. Kuanzia kufukuzwa na bei. Hey, kuna watu nawaona hapa, natamani kuanza kuomba. Mungu ananiambia awaambie, kuanzia kufukuzwa na begi mpaka kutembelea range. Kuanzia kulala chumba kimoja na kulala hapa nje ni mitaro ambayo inapitisha maji machafu, mpaka kulala kwenye gorofa, hewa ya kutosha. And I see somebody here. Kuna watu nawaona hapa. Sawa, ulikuwa umekata tamaa, lakini Yesu yuko lango la naini, amesema halifiki kaburi. Simama, simama tuombe. Simama tuombe. Kuanzia kufukuzwa na begi mpaka kwenye range. Kuanzia kulala kwenye chumba ambacho nyuma yake ni mitaro, joto hata ukiwasha feni unapuliziwa joto badala ya baridi, lakini mpaka kulala nyumba yenye AC, yenye nafasi. Na mimi nakuambia kwenye hii madhabahu, kabla hatujaomba, Mungu atakapo kuinua, inuka naye. Mwonyeshe ya kwamba mimi ninanyenyekea, wewe uinuliwe, lakini mpaka nihakikishe kusudi lako litasimama kwangu na uzao wangu. Kanisa, haleluya. Hebu naomba sasa usimame pale ulipo, na tunataka tukaombe hapa. Mungu akutie nguvu kwa maombi haya tutakayoyaomba jioni ya leo. Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako kwamba jeneza halifiki kaburini. Haijalishi walishaniandikia kwamba sitafika, lakini jeneza alifiki kaburini, kwa sababu Yesu uko lango la naini. Kwa damu ya Yesu, wale wale ambao wamebeba maono yangu kwenda kuyazika ndio watakaorudisha taarifa juu ya kutimizwa kwa maono yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, juu ya uzao wa mwanamke, nani wa kutusaidia? Tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako. Watoto, ee Bwana, na vijana katika njia kuu, tunahitaji neema yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Embu omba rehema za Bwana juu ya uzao wa mwanamke. Kila mmoja paza sauti yako mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu peke yako, hakuna kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wako. Kwa ee Bwana, tunaliitia jina lako mfalme wa amani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, uzao wa mwanamke, tunaomba rehema ee Bwana, tunaomba rehema ee Bwana, tunaomba rehema ee Bwana. Wako watoto ambao maisha yao yamekuwa ni magumu sana, wanapita katika eneo ambalo ni gumu, hata wazazi wao wakati mwingine wamekata tamaa. Hakuna aliyezaa mtoto akitegemea mtoto akawe mvuta bangi, aishie mazingira mabaya, au asiishi maisha yanayokupendeza ee Bwana. Ripo kosa ya mata. Baba ya Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehemu Bwana, tunaomba rehemu Bwana, tunaomba rehemu ee Bwana, tunaomba rehemu ee Bwana, tunaomba rehemu ee Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndiyo, endelea kuomba, endelea kuombea uzao mwanamke. Ita damu ya Yesu inene mema. Hebu omba rehema kwa Bwana. Mwambie Bwana ingilie kati. Bwana ingilie kati. Bwana ingilie kati. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Neema yako ya ajabu ya Bwana ipate kupita na kuonekanikia watoto wako. Tunaliitia jina lako ya Bwana mahali hapa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Endelea. Endelea. Endelea Baba, machozi haya tunaombea vijana, tunawaombea watoto mbalimbali, watoto ambao maisha ya uzao wa mwanamke unatafutwa na utandawazi, unatafutwa na maroho ya Freemason, unatafutwa na maroho ya uzinzi na uasherati, maroho ya ulevi, maroho ya kukataa shule na kukataa maisha. Baba, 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 tunaomba neema yako, tunaomba neema yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ri oshandiribusa kabuku sandaramu kabaya baba satu karende kasaya mata baribu bobosa karibu bobosa. Baba ni wewe tunayekutazama, Baba ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ukiingilia kati, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Unasikia kulia we Elia tu, tuna dakika kadhaa za kuomboleza kwanza hapa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ri baba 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 ba ri kererere bosa ri kererere bosa ntayaba rapoko sayaba. Ni wewe unamjua mama huyu, unajua watoto wake, unajua baba huyu, unawajua watoto wake. Wangetamani kuona angalau hata wanatumika katika madhabahu yako mfalme. Baba ninawaombea, baba ninawaombea vijana wenzangu hawa, utusaidie baba, utusaidie baba. Usipoingilia kati wewe, hakuna wa kutusaidia. Mambo mengi yaliyopo ni ya kuharibu maisha yetu, ni ya kuvuruga, ni ya kuvuruga maono, hata kuyahua. Ri paya bosa paya papa pa rikereresa rikereresa rapo baba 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 kara baba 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 riandare baba baba karia pasaya karia pasaya karendere kasaka ripaya masaka kapo kosaka kapo kosaka. Yesu, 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 Yesu. Ria baba baba ria baba baba ria baba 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 karerere buso ria rerere buso ri baba baba kaya busa baba riba kosia baba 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 baba. Tuponye Bwana, tuponye uzao wa mwanamke, tuponye na maroho ya uharibifu, tuponye Bwana. Ris kamu mama busa baba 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 Ibu saya nikita ike siri kirire saya buta baba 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 baba. Mama huyu hapana, hapana, hajazalia watoto kuzimu, hajawazalia kuzimu watoto, hapana. Hatukuzaliwa kwa ajili ya kuzimu, tumezaliwa kwa ajili yako. Ripa karibu yeah. Ulimtokea yule mama dakika ya mwisho, yule mtoto karibia anazikwa, ukatokea pale. Tokea kwa huyu mama, tokea kwa huyu mama, kabla haya madawa hayajamharibu, kabla ya hizi dhambi, kabla ya huu uasherati haujaharibu maisha yake. Baba Yesu baba baba ri baba baba ri baba baba siri baba
Tunasikia machozi ndani yako ya kulia kwa nguvu, kulia, sogea hapa, sijui kama tutaenea, lakini unasikia machozi, unasikia machozi, kulia haswa, kulia, njoo hapa, lia na Bwana kwenye madhabahu, lia. Ukifika hapa sio tunakuombea, unalia na Bwana basi hapa Paris Rires Rira popopopo Ris Sara baba baba Ria baba baba si Karendere posa yapa Kareke sete yepo. Mama unawajua, unatujua watoto wako, unatujua, lia na Bwana. Uwepo wa Bwana uko hapa, na wewe unayetufuatia kwa njia ya redio, endelea kulia na Bwana. Kereke sete ye, kereke sete ye, kereke seye bosa, keriendere bosa, keriende kasaya. Yesu, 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 kapoko sereza, repoko saya mada, kapaya masada, riba baba baba, haramu saya ba, ria kerere bosa, kari dere bosa, rika paya munda, rika paya munda, rika paya munda, kase ye paya ba, kere sate ye ba, kase rere bosa, rikerere sa. Hakuna anayezaa mtoto akiwa na maono mtoto wake aishie, aishie kwenye zinaa. Hakuna anayezaa mtoto akiwa na maono mtoto wake aishie kwenye madawa ya kulevya. Hakuna anayezaa mtoto akiwa anaamini mtoto wake ataishia katika kutokusoma na kukataa shule na kufanya mambo yake. Hakuna aliyewahi kuzaa mtoto akawaza mtoto wake aje kumpiga na kumtukana. Hakuna. E Bwana Baba, tunalia kwenye madhabahu hii, tunalia katika madhabahu hii tukiomba rehemu Bwana. Pengine watozazi wetu wamekosea kutulea, mahali fulani walikosea. Tunaomba rehema zako, na tunauliza damu yako Mfalme inenayo mema kuliko damu ya pili epate kunena mema. Ri baba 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 kerere bosa ndara bosa rika paya musara kari kerere sata kari kiri sa. Riba baba basiribu Rikere nere busa. Inua mikono yako juu mahali ulipo, inua tu mikono yako juu, ishara ya kusarenda, paka kule nje mpaka kule juu. Inua omba, usikubali kunyamazishwa katika upako huu. Rikere nere busi Kariri sandu Baya basereta Kepaya buserenda Riakere paya masyo Pari nere busa Pari nere busa Pari sa. Jesus. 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 Yesu. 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 Yesu, Yesu, Yabu, Yabu, Sariki, Arabu, Riba, Baba, Baba, Bas, Yesu, Pari, Saki. Yule kipofu Bartimayo alipaza sauti yake Bwana, na Yesu kamsikia. Yule mama alishika pindo la vazi lako. Mama huyo akushike wapi? Uelewe jinsi anavyokuhitaji katika familia yake, jinsi anavyokuhitaji kwenye ndoa, anavyokuhitaji kwa watoto. Riba baba baba serekete ya kerere musaipa. Yule mwanamke alishika pindo la vazi lako, alishika pindo la vazi lako. Huyu baba na huyu mama ashike wapi? Umwelewe baba, tunakuhitaji zaidi ya tunavyoomba. Kerere bobobos sandere pashatere Ria kereremos diri baba baba kerere sante ke shenderemos ri baba buku baba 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 kadam ya Yesu Kristo wa Nazareti aliha. Sante Yesu kwa rehema zako.
Unaweza ukainua mikono yako juu sasa tupige vita hapa. Kama umekaa naomba usimame. Na haya maombi usiombe umefumba macho. Shauri. Shauri tunaokupa maombi tunayelekea usiombe umefumba macho. Fungua macho yako kabisa, inua mikono yako juu. Na kama hapa tayari umeshasikia mzigo umeachia, unaweza ukarudi ili tuombee kwenye nafasi kule. Inua mkono wako, sema kwa damu ya Yesu. Tamka kwa nguvu paka kule nje, paka kule nyuma, paka kwenye redio. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kilichokuwa kimefunga maisha yangu, uzao wa mwanamke, kwenye misingi, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Embu ita damu Yesu, ita kwanza damu Yesu, ita tu, ita, ita, ita tu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita. Ongeza bidii, ongeza bidii, ita kwa imani, ita kwa imani. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ya agano, damu ya Yesu ya upatanisho, damu ya Yesu inayofuta maneno, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa kiambaza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya utakaso inayotenga, damu ya Yesu riba ba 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 kaye bosaya, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Inua mikono, endelea, endelea. Kwenda kamoja tu, ita, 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 ita. Ita mpaka kule nje, paka juu. Kila mahali, ita damu ya Yesu. Damu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yabo, sapaya, karepa, kasaya. Karika, paya, baba. Riarere, bosa, parika, rendere, sata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inua tena juu, sema kwa damu ya Yesu niliyoitamka kila kifungo cha uzao wa mwanamke kilichonifunga kwenye misingi, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabia mbaya, tabia mbaya, uzinzi, uchawi, ulevi, uasherati, fire, toka, achia, achia. Uzao wa mwanamke, achia. Uzao wa mwanamke, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia uchumi, achia uchumi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakata hii kamba iliyofunga kwenye msingi, katika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uvivu, achia. Uwezo wa kufanya kazi uliofunga, achia. Akemea, kemea, kemea, kemea. Tamka, tamka kuachia, tamka kuachia. Sifanye mchezo na shetani, usimuonee huruma, usimuonee huruma. Kemea, kemea. Rapakasa ya papa papa. Ndio, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Toka kwenye misingi, misingi inaachia, misingi inaachia, misingi inaachia. Tayari, tayari, misingi inaachia, misingi inaachia. Rapakosara, karepo kosaka. Riba papa papa. Misingi inaachia, misingi inaachia, misingi inaachia. Hiyo, hiyo. Inatikiswa, inatikiswa, inatikisika. Misingi inatikisika. Hiyo, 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 hiyo. Rabababababa, karabababa, karenerebosa, riapakasaya. Misingi inatikiswa. Inua tena juu.
Sema kwa damu ya Yesu. Misingi uliobana moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Fire! Achia kwa jina la Yesu. Misingi unaonyima watu kusoma. Achia! Achia! Toka! Inua mikono yako hivi hivyo. Naona moto unatembea kila mahali. Kila mahali, kila mahali. Paka na mizimu inakimbia kila mahali. Abobobo sarapa ya manda. Fire! Bobobo kosari nderebo shata. Mingine imekamata macho, mingine imekamata miguu, imekamata kiuno, imekamata maisha yako, imekamata uchumi. Iyo. Fire! Achia, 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 ondoka, ondoka. Mwache, mwache. Anatolewa kwenye misingi, unatolewa. Unatolewa kwenye hiyo misingi kwa damu ya Yesu. Iliyobana utumishi wako, iliyobana utumishi wako, iliyobana utumishi wako, iliyobana utumishi wako. Hiyo misingi iliyobana hali yako ya kumtumikia Bwana. Hiyo misingi inapigwa. Fire! Iliyobana maisha yako inapigwa hiyo misingi. Hiyo misingi inapigwa. Ndio, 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 ndio. Inaonyima watu kusoma, wakienda darasani ya wasomi, wanakataa shule. Haya, haya, haya. Mwachie kwa damu ya Yesu. Inua tena juu, sema kwa damu ya Yesu. Usichoke kuomba. Sema kwa damu ya Yesu. Kila kilichofungwa kwenye utandawazi kwa uzao mwanamke. Fikra. Fikra. Muda uliofungwa kwenye utandawazi. Tunaufungua. Ninaufungua kwa damu ya Yesu. Na mapepo na maroho machafu yaliyoingia kwa uzao wa mwanamke kupitia utandawazi. Fire! Moto! Moto! Kemea, kemea, kemea hayo maroho, kemea hayo maroho. Ndio, ninasema na roho ya uzinzi na uasherati. Ninasema na wewe ambaye umemtazamisha mapicha mabaya katika hiyo utandawazi. Toka! Fire! Achia maisha yake, achia mafanikio yake, achia kuingia na kutoka kwake kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, umemvurugia muda wake, umemvurugia muda wake. Maro ya Freemason, maro ya mpinga Kristo, mwachie huyu kijana, mwachie huyu kijana kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, mwachie huyu kijana kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wakina mama weka mkono wako tumboni. Kina mama na wakina dada weka mkono wako tumboni. Na baba shika kiuno chako na mkono mmoja, mwingine inua juu. Na wakina mama vivyo hivyo, shika mkono wako mmoja tumboni, mwingine inua juu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninatakasa tumbo na viuno hivi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kila kilichofungwa kikazuiliwa katika hili tumbo, hali ya utasa au namna yoyote ya kuharibu chochote katika uzao. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Mapepo na maashera mliotumwa kukamata tumbo la mwanamke na viuno, fire! Fire! Aya, kemea, kemea ukiwa umeshika tumbo na ukiwa umeshika kiuno hivi hivyo. Ni moto unapita, ni moto unapita tayari. Moto unapita kwenye hilo tumbo la uzazi. Moto unapita kwenye hilo tumbo. Riboko saya manda, rika paya boko saya, karebo bobo santerebasa. Rika ya baba baba baba. Ishara zilizoharibiwa, ishara zilizoharibiwa saa katika tumbo lako, damu ya Yesu inapita, inarekebisha hiyo saa kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Hali iliyoharibu katika uzao wa viuno vyako, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita katika jina la Yesu. Endelea, endelea, bado kidogo, bado kidogo. Sifanyi haraka, omba tu. Kama unashindwa kuomba kitu, nyunyiza damu ya Yesu. Riba ba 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 si.
Karenerebo Santa Yaba Rikerebo Shanderebosa Rikerebosa. Ndio, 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 ndio. Yes. Yes. Ndio, achia. Atazaa, atapata wakike na wakiume. Hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba, kuharibu mimba kuliko adhabu kwenye hii familia. Toka, achia familia hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia hii familia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hii familia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia hao vijana wa kiume wa familia hii. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Inua sasa juu tena, tulia pale ulipo. Inua tu mkono juu ukiwa umeshika tumbo na bado kiuno umeshika, usiachie. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu tuliopewa, kwamba wewe uliyekuwa umemwandikia utasa, hamna utasa hapo. Hakuna utasa, ondoka, mwache. Fire! Ondoka, mwache. Hakuna utasa hapo. Hakuna utasa, wala hakuna kuharibu tena mimba. Wewe ambaye ulikuwa unakula watoto kwenye hili tumbo, tunakutoa kwenye hili tumbo lake. Haya, ondoka. Achia, achia, achia. Hamna mafibroid huku. Hakuna uvimbe katika tumbo hili. Fire! Toka na mashera wako, toka na uongo wako wa kusema ni uvimbe. Achia tumbo lake, achia kizazi chake kwa damu ya Yesu. Paka hapo kwenye redio ni moto, paka kwenye redio hapo ni moto, paka YouTube kila mahali ni moto lao. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia tumbo la binti huyu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Inua juu, shika mkono wako wa kushoto, shika hichi kidole cha pete. Kabla hatujaenda kutoa sadaka, lazima tuseme neno na kuomba kwa ajili ya eneo hili. Shika hicho kidole, sema: e Bwana Yesu, ninanyunyiza damu yako katika ndoa, chochote kilichoingia kwa ajili ya kuharibu kusudi lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuamuru toka! Toka! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ukiwa umeshikilia hicho kidole, endelea kuachilia damu ya Yesu na kukemea maro yote mabaya. Na sisi tunatekemea kwa jina la Yesu kila ndoa za kipepo, spiritual husband, spiritual wife, ambayo umeweka pete katika kidole hiki ukavuruga hiyo ndoa yao, umevuruga na huo uhusiano hapo, umemvurugia na huyu kijana haolewi, umemvurugia na huyu kijana haowi, ni kijana amesogea lakini maisha yake yamekuwa mabaya. Haya, ni moto lao, ni moto lao, mwache, ni moto lao. Tunavua hiyo pete kwenye hicho kidole, tunavua hiyo pete kwenye hicho kidole, tunavua hiyo pete ya kipepo kwenye hicho kidole kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, tayari. Mwache, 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 mwache. Huyu sio mke wako, huyu sio mume wako, huyu sio mke wako, huyu sio mume wako. Fire! Mwache, mwachie. Huyu sio mke wako, huyu sio mume wako, huyu sio mke wako, huyu sio mume wako. Tunabatilisha, tunabatilisha, tunabatilisha ndoa za kipepo kwa damu ya Yesu. Wewe uliyeingiza roho ya mafarakano katika ndoa hii, wewe kahaba uliyekaa hapo, unayeharibu hii ndoa ya familia hii, fire! Toka! Mwachie mume wake, mwachie baba huyu, mwachie huyu kijana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wewe uliyebeba ile pete ilipotea katika mazingira ya kutatanisha, ukaichukua ukaenda kuifanyia mambo yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita ikikomboa, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Inua juu ukiwa umeshika hivyo hivyo. Nitamke neno kwa ajili yako, na sasa tutaenda kushika sadaka baada ya hapo. Sema: kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa tulia hivyo hivyo. Tumesha tamka kwenye hii madhabahu kwamba Yesu yuko lango la naini. Ulikuwa umeibeba hii ndoa kwenda kuzika, haifi. Kwa hiyo, moja, mbili, ondoka, achia, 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 achia. Achia indo, achia indo, kimbia, kimbia, usijifanye kunyamaza hapo. Kimbia, achia indo yake, achia indo.
kwamba hata olewa sio kweli, huyu sio mke wako, huyu sio mke wako, huyu sio mke wako. Hapana, tumekataa kwenye hii madhabahu. Mwache, mwachie, toka kwa jina la Yesu. Na hiyo sura yake rudisha hapa, rudisha na hiyo sura uliyokuwa umeichukua katika paji lake la uso. Fire! Na kwa ndio tayari ndoa hii Bwana ameirekebisha. Ndoa hiyo Bwana ameingilia kati mwenyewe. Tayari ameingilia kati, inatengenezeka. Kila mtu anarudi kwenye nafasi yake na neema ya Bwana inaendelea kuonekana kwake. Tayari ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Moto unapita kila mahali sasa. Moto unapita kila mahali sasa. Kila mahali sasa. Kila mahali sasa. Kila mahali sasa. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Jesus. Sante Yesu kwa ajili ya uponyaji tuliopata juu ya msalaba wako. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Jesus. Shika sadaka yako sasa. Naweza ukarudi ushike sadaka yako nzuri. Jesus. Shika sadaka yako nzuri. Kwa shika sadaka yako nzuri na naomba usimame. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya radio au kwa njia ya YouTube, kuna namba mtatangaziwa hapo ambazo unaweza ukatuma sadaka yako ambayo itatufikia moja kwa moja, tafika kwenye madhabahu ya Bwana, litatokea jina KKKT Kijitonyama. Kwa utawekewa namba hapo kwenye screen, kwa wale mnaofuatilia kwa njia ya YouTube, lakini na wale ambao mnafuatia kwa njia ya radio, kuna namba mtakayotajiwa, unaweza ukatuma sadaka yako uungane pamoja nasi. Inua hiyo bahasha uliyoishika juu. Alafu tulia tu. Inua kiwango ambacho hutachoka. Inua tu kawaida. Kiwango ambacho hutachoka. Maana kuna maana tunataka uwe umeinua tu hivi. Ninaona moto ajabu sana kwenye hiyo bahasha yako. Ninaona moto ukiwaka kwenye bahasha ya sadaka. Mashetani amekuzuia sana usije hapa ukatoa hiyo sadaka ya ukombozi, lakini ameshindwa na maashara wake. Sema, e Bwana Yesu, mkononi mwangu nimeshika sadaka ambayo ni ishara ya kukamilishwa kwa ukombozi niliyoomba na nitakayoendelea kuomba. Kwa damu ya Yesu ninaiambatanisha hii sadaka na sadaka ya damu ya Yesu, sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote katika ulimwengu wa roho. Na sadaka hii ikaongee ukombozi juu ya maisha yangu, ikapangue sadaka nyingine zote zilizowahi kutolewa na zinazotolewa kwa miungu mingine. Sadaka hii ikapangue na kunitoa kwenye misingi na kuyatoa kila mazuio yaliyokuwa yamenizuia. Sadaka hii na sadaka ya damu yako ikakomboe ndoa yangu na uzao wangu, ukakutumikia wewe na ukaishi mapenzi yako. Kwa sadaka hii, hali ya ibada ya kwangu na uzao wangu na familia yangu ikanirudie, uchumi wangu ukanirudie, maisha na viwango nilivyokusudiwa vikanirudie, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu,
haya anza kusemesha hiyo sadaka. Ongea nayo, weka karibu na mdomo wako, ongea nayo kwa imani, iambie tu hiyo sadaka ya kwamba ninakutuma katika madhabahu ya Bwana uwe ukumbusho kwenye madhabahu ya Mungu wangu aliye hai. Mungu usinyamaze kwa ajili yangu. Kornelio alitoa, alikuwa hajaokoka. Je, hawa ambao wamesema ndio kwako itakuwaje? Baba, ninaomba neema yako, ninaomba damu yako Yesu ipite kinena mema, ukiwatetea na kuwapigania watoto wako. Sadaka hii inawasha moto, ninaiwasha moto lao, ninaiwasha moto lao, ninaiwasha moto wa Yesu, ninawasha moto wa Yesu, ninawasha moto wa Yesu kwenye sadaka hii, ninawasha moto wa Yesu. Ndio moto unawaka, moto unawaka kwenye hiyo basha, kwenye hiyo sadaka, hata hiyo nayo tuma damu ya Yesu, moto unawaka, unakombolewa, inatangaza ukombozi wa maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Semesha, semesha, usichoke, semesha, semesha hiyo sadaka, iambie, iambie, iambie juu ya ukombozi wa yule mtoto, arudi shule, ndoa yako ikae sawa sawa, familia yako ikae sawa sawa, uchumi wako urudi mahali pake kwa damu ya Yesu Kristo. Lile duka hautafunga, hiyo kazi hautafukuzwa kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo shule hautafukuzwa, utamaliza chuo tu, hiyo write up inayozuiliwa usimalize chuo, hiyo write up Bwana anakutetea, hicho kiwango kilichokuwa kimezuiliwa, huo utumishi wako ambao umezuiliwa, damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, ikitetea utumishi wa mwanao, ikitetea utumishi wa mtoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Huyo mtoto anayeumwa kila siku, uponyaji unapita juu yake. Huyo aliyebanwa katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inapita juu yake, damu ya Yesu inapita kwa ajili yake, ikimtetea na kumpigania, damu ya Yesu inapita. Endelea kuombea hiyo sadaka yako, endelea kuiombea, endelea kuiombea, endelea kuiombea ile haki yako ambayo umeitafuta muda mrefu hujaipata. Mungu anaenda kukupa, Mungu anaenda kukupa haki yako, anaenda kukupa haki yako uliyokuwa umeitafuta muda mrefu haujaipata. Kila kilichokuwa kimezuiliwa, iwe ni cheo chako, iwe ni maisha yako, iwe ulikuwa umezuiliwa usifanikiwe kimaisha, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua. Wengine ninaona moto kwenye hizo bahasha, kiasi ambacho unataka kuitupa, usiitupe, ing'ang'anie, ing'ang'anie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ripa kasaya rika payamando karebo saka riakerebosa riakerebosa. Kile ulichokifungua kitatimia, kile ambacho umekipanga, mipango uliyoiweka itatimia. Huo mkopo uliomba utaupata, na ukapate faida na kurejesha huo mkopo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kesi Bwana akushindie, hiyo kesi Bwana akushindie ambayo umesingiziwa. Asimame kama hakimu wako, asimame kama mfanya sheria wako, asimame kama mfalme wako, akutetee mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo haki yako haitapotea kwa damu ya Yesu. Rabababa karemo saya, ni mwisho wa kushikwa tumbo, ni mwisho wa kushikwa tumbo la usao, ni mwisho, ni mwisho wa watoto wako kuzurura rurura tu barabarani. Haya mafaili aliyokamatwa, amefanya interview nyingi hajapata kazi, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu na sadaka ishika, inamfungulia ajira yake, inamfungulia uchumi wake, inamfungulia mawazo yake, inamfungulia biashara yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ilo jeneza halifiki kaburini, Yesu analizuia, Yesu yuko lango la naini, utakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Na uzao wako utamiliki malango ya adui zako, watakuiteni heri, yote utakayoshika yatafanikiwa. Watoto wako ni vichwa wala sio mikia. Rapa ya masaka rika papa, inua sasa mikono yote miwili juu, ria baba baba basaya. Ninasimama katika madhabahu hii kwa mamlaka ulionipa e Bwana, na ufungua ulionipa katika siku hizi za maombi haya e Bwana ya ukombozi. Ninasimama kwenye madhabahu hii
watoto wako hawa, e Bwana. Wengine walikuwa nasikia kwa njia ya redio na hata sasa, wengine walikuwa nafuatilia kwa njia ya YouTube hata sasa, na wengine wamefika mahali hapa siku ya leo. Walinipa kibali mioyoni mwao wakati ambao unasema nao, hawakuniangalia mimi, hawakuangalia umri, hawakuangalia anayeongea, bali walikutazama wewe unayesema nao. Kwa sababu hiyo, e Bwana, ninasimama kwenye madhabahu hii ya dunia nzima nikitamka neema katika maisha yao aliyekuwa amezuiliwa katika miaka mingi. Baba, leo nimetamka kufunguliwa kwake, nimetamka kufunguliwa kwake, nami ninasema pokea neema ya Bwana katika maisha yako, pokea neema ya Bwana uliyekuwa tasa. Ninakutangazia kwenye hii madhabahu, utaleta ushuhuda hapa hapa, Bwana amekupa uzao kwa tumbo lako, kwa mume wako uliyekuwa unaharibu mimba, ya safari hii haitaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mliyekaa miaka michache sana kiwa mnaelewana na mume wako, Bwana anarejesha tena ile furaha ya ndoa, hali iliyokuwa imezuia majukumu katika ndoa, wengine wanayakimbia. Bwana anamrudisha kila mtu kwenye nafasi yake. Mtoto aliyekataa shule ninaona akirudi darasani, mtoto aliyekuwa amekataa shule ninaona akirudi darasani, akirudi tena kwa viwango vingine with a flying color, akifaulu masomo yake kwa damu ya Yesu. Yule aliyekimbia ambaye hujawahi kumwona, Bwana anamuita mahali alipo na kumtambulisha kwenu ndugu zake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho cheo kilichoshikiliwa miaka, Bwana anakurejeshea, na miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu, kwa damu ya Yesu. Inua juu, damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu ilinde maisha yako. Haramusi, no one to destroy you anymore. Hakuna mtu wa kukuharibu tena. Hakuna kitakachokufa tena. Utafilisika, hutafilisika. Watoto wako watasoma. Huo ugonjwa hautaleta mauti. Utafukuzwa hiyo kazi. Lazima utamtumikia Mungu. Anayekuzuia usimtumikie. Babeli mkuu ameangushwa leo kwa damu ya Yesu. Nasema tena, damu ya Yesu ikulinde. Damu ya Yesu ikulinde. Damu ya Yesu ilinde uzao wako. Damu ya Yesu ilinde watoto wako. Damu ya Yesu ilinde masomo yako. Damu ya Yesu ilinde maisha yako. Damu ya Yesu ikuzungushie ukuta wa miba, adui asikuone tena. Damu ya Yesu ikulinde. Hata ile haki yako iliyokuwa imezuiwa muda mrefu, Bwana anakupa haki yako. Utadhulumiwa hichi kiwanja, wala hizi mali zako utadhulumiwa, wala mshahara wako utadhulumiwa. Unao wengi unaowadai, Bwana anapita ulipe haki yako kwa jina la Yesu. Nami natamka, pokea neema ya Bwana katika maisha yako kwa mamlaka ya funguo ambayo Bwana amenipa, sawa sawa na Mathayo 18 mstari wa 18. Inua mikono yako juu, nakaa kwa imani. Ninaweka tahadhari, nalotamka hapa ni jambo ambalo Mungu amenituma kusema, na nimepewa funguo sawa sawa na Mathayo 18 mstari wa 18. Nami ninaushika huo ufunguo alionipa kwa neema, kwa maombi haya ya ukombozi. Ninafunga kila milango ya kipepo na milango ya maadui zako waliokuwa wanapitia kuharibu maisha yako, na nilichofunga duniani na mbinguni kimefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ninachukua tena hizo funguo, ninafungua tena. Sasa kabla sijasema cha kufungua, omba mwenyewe unataka Mungu afungue nini. Tamka.
anataka useme, sema unataka afungue nini. Riboko sharamasiki. Baba msikie mwenyewe anachosema ufungue. Angalia anachosema ufungue. Omba vizuri, usiombe vibaya, maana atafungua kweli, atafungua kweli. Bayo musariba kosa terebo. Mpe hekima ya kuomba, mpe hekima ya kuomba. Huyo anaomba haraka haraka. Mungu mpe hekima ya kuomba. Mpe utulivu aombe. Hajajua tu kwamba uko serious na kitu unachosema hapa. Mpe utulivu aombe, mpe utulivu aombe. Unataka afungue nini? Msikilize Mungu. Mungu anakuuliza unataka afungue nini? Afungue nini? Mimi kwenye madhabahu hii ninataka afunguliwe neema mpya, afunguliwe upako mpya, ainue waombaji hapa, ainue watumishi hapa, ainue watu ambao sio wa kawaida zaidi watakao simama na mtumishi wa Bwana hapa kuhakikisha hii madhabahu inaponya dunia nzima. Mimi sijui wewe unamwambia Mungu afungue nini kwako au kwa uzao wako au kwa kanisa. Bado dakika moja amekupa, bado allowance ya dakika moja. Japokuwa ataangalia la mapenzi yake ndilo atakalo kufungulia. Karabo santa ya baba baba rinderebo santa. Angalia usiombe vibanda vitatu, usiombe vibanda vitatu. Omba, omba mambo ya kueleweka, na atakavyenda kutamka kufungua yanafunguliwa. Riboko saya manda kerebo santa ya ba keriandirebo santa ya baya rikerebo santa riba kererebo saka ya. Msikie, msikie mtoto wako, msikie mtoto wako, na mwingine analia kabisa. Msikie mtoto wako, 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 e Bwana. Sasa inua juu mikono yote miwili, nami e Bwana kwa mamlaka hayo na hiyo funguo nimeishika, e Bwana, ninafungua hicho alichoomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliha. Na nilichofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, na hiyo neema ya Bwana ambayo imefunguliwa kwenye maisha yako, no one can stop your life anymore. Kwa jina la Yesu, wanaopokea mpigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Naomba niseme tena, ninaogopa kwa sababu ulichoomba Mungu anapita akiangalia mapenzi yake kimefunguliwa. Ninachokuomba tu usimsahau Mungu aliyekutoa kwenye masufuria ya Misri. Kuna watu tutaanza kuwatafuta kwa appointment hapa. Kuna watu ambao Bwana tayari ameshafungua. Mtaona kitu ambacho Bwana anaenda kusema. Wakati naomba hapa, wakati mwinjilisi anakuja tupate baraka hapa, wakati naomba, Mungu ameniambia hivi, nitafanya jambo kwenye maisha ya watu hawa ambalo kila atakayesikia masikio yatawasha. Ha! Pigia Yesu makofi hapa. Haleluya. Masikio yatawasha. Sema neno la baraka mwinjilisi kwa upako Mungu amekuwekea juu yako, alafu nitawapa maelekezo namna ya kutoa sadaka. Pokeeni baraka ni nyote mnaomtegemea katika usiku huu na kumcha Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uende ukawe heri na baraka katika maisha yako. Na ukafanikiwe mara kwa mara na mara mia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Basi naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Praise team, naomba tupande hapa juu. Sasa ninaomba leo vyombo vya sadaka vitaekwa kwa hapa mbele. Wakati wanaendelea kuimba, tunaendelea kuomba ili tuendelee kuleta sadaka zetu kwa utaratibu mzuri. Angalau leo wote tufike hapa, weka sadaka yako hapo hivi vyombo vya mbele kabisa kwenye madhabahu ya Bwana. Tutaanzia kule nje haraka haraka, alafu tutapita kutoa sadaka. Lakini nia ni ili upate na muda wa kuomba. Mwambie jirani yako, endelea kuombea bado sadaka yako. Wangapi bado unaendelea kuiombea hiyo sadaka yako? Hebu endelea kusema neno. Naomba watumishi tusaidiane wale wa kule nje ili waweze kuingia sasa kuleta sadaka zao hapa. Wakati watumishi wanaendelea kuimba,
kwa sauti ya chini, huku nikiendelea kuomba pia hapa taratibu, na neema ya Mungu ikiendelea kuonekanikia. Amen. Karibu watumishi. Tutaanzia kule nje, tutaingia na kadri utaratibu unavyoenda. Ukishatoa sadaka yako unatoka taratibu kwenda nyumbani. Mungu akubariki. Ndio umefunguliwa tayari. Wangapi wanaamini Bwana ameshafanya? Pigie Yesu makofi tena ya juu. Karibu Grace. Sante Yesu kwa upendo wako Bwana. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Tunapokutolea sadaka hii mfalme amani, neema yako tuipate kutufunika na kuendelea kutuonekanikia El Shaddai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea kwenye madhabahu hii tukiamini kabisa ni kufunguliwa. Ndio maana tunaleta madhabahu ni pako mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na unavyoendelea kuleta sadaka yako, unaendelea kuomba, usikae, usije umekaa kimya. Endelea kutoa huku naomba, endelea kutoa huku na mshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa uaminifu wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende haraka haraka kidogo, twende haraka haraka kidogo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa upendo wako. Heshima na heshima. Ndio Bwana, endelea kuomba na chini watoto wako. Anapokutolea sadaka hii kwa imani, ni sadaka ya amani, ni sadaka ya ukombozi, ni sadaka ya amani. Baba, umpe amani kwenye familia yake, umpe amani katika maisha yake, na neema ya kuipata amani inapoonekana sasa. Endelea kupigana na kutetea kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya kuacha wewe Bwana, tumetamka ukombozi kwa damu ya Yesu. Tumetamka ukombozi kwa damu ya Yesu. Tumetamka ukombozi. Tumetamka kufunguliwa. Tumetamka heshima. Tumetamka heshima kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tumetamka heshima. Tumetamka heshima. Tumetamka ukombozi. Tumetamka heshima. Tumetamka ukombozi. Tumetamka heshima. Tumetamka ukombozi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tumetamka heshima, tumetamka ukombozi, tumetamka heshima juu yako, tumetamka ukombozi juu yako, tumetamka heshima juu yako, tumetamka ukombozi juu yako, tumetamka uzima, tumetamka na baraka katika maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa na neema ya Bwana anayesikia maombi ya kila mmoja ambaye asiyemwacha Mungu wake usogeze. Tumetamka ukombozi, tumetamka heshima katika maisha yako, tumetamka ukombozi na tumetamka heshima katika maisha yako, na damu ya Yesu ilinde maisha yako. Damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu kutetee, damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu kutetee, damu ya Yesu ikupiganie, damu ya Yesu ikuonekanikie, damu ya Yesu kuzungushia ukuta wa miiba, iwalinde watoto wako, linde uzao wako, ilinde maisha yako, ilinde mipango yako ya muda mfupi na ya muda mrefu, ikulinde mwaka huu mzima wa 2019. Neema ya Bwana iwe pamoja na, neema ya Bwana iwe pamoja nao. Damu ya Yesu Kristo, neema ya Bwana iwe pamoja nao. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kulinde, damu ya Yesu kulinde, damu ya Yesu kuonekanikie na kukutetea. Damu ya Yesu kulinde, damu ya Yesu kulinde, damu ya Yesu kulinde, damu ya Yesu ilinde maisha yako, damu ilinde kuingia na kutoka kwako. Damu ya Yesu, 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 ilinde maisha yako. Na sadaka hii iongee kila siku kwenye madhabahu, kila siku iongee kwenye madhabahu, kila siku isikilize kwenye madhabahu.